Once again, this is Kasai boy, technology. Ibana ye kabla sija kuletea nicho kuletea hapa. Nataka ni kujuze tu jambo moja. Ibana mshikaji mwigizaji wa movie. Huyu bana wanamuita Merlin. Jina lake halisi wanamuita Corin Morgan. Alimaarufu kwa jina hilo la Merlin. Alizaliwa tarehe 1 Januari mnamo mwaka 1989 huko Highland. Katika maisha yake alipenda kuigiza tangu akiwa mtoto na alisomea sanaa ya maonyesho. Mwaka 2008 ndipo nyota yake ilipoonekana kwenye movie ya Merlin. Movie hiyo bana ilikuwa na uchawi wa kutosha. Kama hujawahi kuiona basi fanya uitafute sasa. Kitu ambacho nataka tu nikujuze, huyu mshikaji bana hana account ya Instagram, hana account ya FB. Yani yeye mpaka leo hii watu wengi hawajui kuwa anaishi sehemu gani, lakini anaishi huko Highland Uingereza, lakini haijulikani familia yake iko sehemu gani. Hivyo unadhani kuna star gani ambaye anaweza kuishi bila account ya Instagram wala Twitter au yani asiwe katika mitandao ya kijamii? Huyu mwamba anachosema katisha. Ebana leo nicho kuletea ni hichi hapa. Huo ulikuwa tu ni utangulizi. Bana nimekuletea listi ya akaunti za wasanii wa nyimbo za asili kutoka namba 14 mpaka namba 1. Ebana namba 14 ameishikilia mwamba huyu hapa, anakuja vizuri sana kwenye game, anamuita Rogeti Chuo. Akaunti yake na kwenda kwa jina la Rogeti Chuo na subscriber 304. Cha kukusii tu nenda kule ka subscribe, muunge mkono kusudi basi aweze kuwa ana upload vitu vio vinakupata mapema zaidi. Account hiyo bana imefunguliwa mnamo tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2021. Mpaka sasa ina zaidi ya viewers 22,282. Namba 13 ameikamata Mwana Samaka, yule mtaalamu wa au mkali wa nyimbo ya Luyaga. Mwana Samaka ana jumla ya subscriber 359. Akaunti yake imefunguliwa mnamo tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2022. Mpaka sasa hivi kwenye akaunti yake ana jumla ya viewers 28,732. Nenda kamsubscribe kule umunge mkono. Namba 12 ameshika Malingita TV, Amos Malingita huyo, akiwa na jumla ya subscriber 364. Akaunti yake imefunguliwa mnamo tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2020. Mpaka sasa akaunti yake ina jumla ya viewers 44,200. Namba 11 ameikamata Dogo Mashine, akiwa na jumla ya subscriber 418. Akaunti yake imefunguliwa mnamo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2021. Mpaka sasa akaunti yake ina jumla ya viewers 36,923. Sasa ibana naenda kukuletea sasa zile 10 bora akaunti ambazo wasanii wameweza kufikisha walau K1. K1 inamaanisha ni kuanzia subscriber 1000, na ndio akaunti ambazo kwa sasa zina wafuatiliaji wakubwa sana. Nikianza na namba 10 kaishikilia mjukuu wa Mwana Malonde, akiwa na subscriber 1,430. Akaunti hiyo imefunguliwa mnamo tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2022. Ina jumla ya viewers 122,102. Namba 9 ameikamata Mwamba Budagala, akiwa na jumla ya subscriber 1,076 iliyofunguliwa mnamo tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2021. Mpaka sasa ina jumla ya viewers 189,935. Namba 8 ameikamata Nelemi Mbasando. Namba 8 ameikamata Mwamba huyo hapo, anamuita Nelemi Mbasando, akaunti yake ikiwa na subscriber zaidi ya 2,120 na kitu. Akaunti hiyo imefunguliwa mnamo tarehe 26 mwezi wa 2 mwaka 2022. Mpaka sasa ina jumla ya viewers 220,762. Namba 7 ameikamata Mama Ushauri, akaunti yake ikiwa na jumla ya subscriber 2,140 kitu. Imefunguliwa mnamo tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2022. Ina jumla ya viewers 220,517. Namba 6 ameikamata Juma Marco, akiwa na jumla subscriber 2,430 kitu. Akaunti hiyo imefunguliwa mnamo tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2022. Mpaka sasa hivi ina jumla ya viewers 242,788. Sasa tunaingia top 5, yani zile akaunti 5 bora ambazo mpaka sasa hivi zina wafuatiliaji wengi na subscriber wengi zaidi. Namba 5 ameishika Gude Gude, ana subscriber zaidi ya 2,049, na maanisha zaidi ya subscriber 2,490 kitu. Imefunguliwa mnamo tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2022. Mpaka sasa hivi ana jumla ya viewers
221,679,639. Namba 4 ameikamata Ngelela AC Bupina. Akaunti yake ina zaidi ya subscriber 4,406. Amefungua mnamo tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2022. Mpaka sasa akaunti hiyo ina jumla viewers 628,021. Namba 3 ameikamata Eliza Maliganya. Huyu bana amehiti kwa vipande vingi kuanzia Mwanike Bejaga Kaya na vingine vingi. Ana jumla ya subscriber 15,700. Akaunti yake imefunguliwa mnamo tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2019. Ana jumla ya viewers 3,195,979. Namba 2 ameikamata Ntemi Omabala. Ana jumla ya subscriber 25,800. Akaunti yake ameifungua mnamo tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2016. Ana jumla ya viewers 5,755,954. Namba 1 sasa, ile kali kali kuliko zote, akaunti ya Kisima Majabala ina jumla ya subscriber 49,200. Amefungua mnamo tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2022. Ana jumla ya viewers 9,987,530. Usisahau tu kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Pia drop comment yako pale chini, useme nini unataka nikuletee, then mimi nitakileta kama nitakuwa na uwezo nacho. Ciao.